Unafanya kazi gani? Kambuni. Nibanya kwa kambuni ya makato. Orpa. Si u promotive. Ne. Sao issue na pesa. The little is not helping you. Yes. So I speak more money in Jesus' name. Amen. Those debts, Mungu amelipa. Nimetoka Mlolongo. Amenitamkia neno ya promotion kwa mahali napanya kazi. Unafanya kazi gani? Kambuni. Nipanya kwa kambuni ya makato. Orpa. Si u promotive. Ne. Napanya kazi ya operator. Yes. Lakini kulingana na pesa, sijapewa hiyo pesa ya operator. Napanya na machine kama operator. Okay. Na ile contract mesaini ni ya operator. Yes. Lakini pesa ya operator zichapeo. Umefanya kazi for how long now? Niko na saidi ya miaka 22. Ushawahi uliza mwenyewe kama unaweza kupromotiwa kazini? Tumesha kuwa tukibana tutu na ngojia. Okay. Wanasema watatuongezea mshahara lakini bado. Hiyo pesa unapata haitosheleshi, nikiingawanisha, naona ni kidogo. Nataka kuambia jambo ya kwamba mtumishi wa Mungu akinena jambo. Yes. Inakuanga tu hiyo ni neno imetoka kwa Mungu. Yes. Na inakuja kutimia.